Ana I wish tu upepo ungekuletea huko nyumbani yani. Hata ingekuwa kama huko Nairobi au ningeomba tu Mungu hiyo mafuriko kulete paka kwa mlango wangu. But love is blind. Love is blind. Wewe naona kweli mapenzi ni kipofu. Ndio maana wewe unachukua mapenzi vile uko mrembo unaleta kwa upofu. Yaani watu huoni nyumba kweli ni kipofu naona uone. Sasa mimi nataka uone. Wachana mambo love is blind. Niko sema kweli ni make me nakupenda. If you accept my request, me I want you. Na ukinikubalia kusema kweli, mimi nataka kupea maisha. Unajua msinione hivi. Unja uzia juguna na nani kwa ki the richest man, the beautiful her man, the only handsome boy in this village ni mimi. Lakini sasa bwanangu akijua wewe ni yangu. Sasa now we are talking. Kwa kidi. Aya, inakuaje? Vipi? Siku nyingi mimi niko fresh tu. Sasa umepotea utembei bwana kwani? Sasa nitembee nikitafuta nini bwana? Ewe hata nikalia hapo unajua nimetembea hata nimechoka. Natembea nikitafuta nini na nilishao. Nilishatoka soko sasa natafuta nini? Anamaanisha. Si mimi nimetoka hapo kuna shemeji. Ndio, mali safi. Unajua nyinyi mnakuwa tu na vitu vingine huku zenye hata make sense. Hii ni mali safi mzee. Wewe unaona kijiji imeanza kuendelea. Umo? Kwa nini kesho? Na shemeji mwenyako wapi? Sasa unajua vitu vizuri lazima tufiche fiche. Siwezi kuonyesha bana mnaweza nitoka bana. Lakini sasa unajua watoto wenye wametoka toka town bana kuna venye mambo yao iko mingi sawa. Kuna venye simuamini sana. So nilikuwa nataka kama unaweza jaribu ujifanye fanye umkatie tuone kama ataingia box. Ndio nijue kama kweli anampenda ama anipendi. Unaonaje? Anu utaku kunifamu kama labda anaweza akakuchiti ifa kama mwanamke mwaminifu unajua kanapenda pesa hivi sio sio. Ah, kazi ushanipa. So unajua mimi nikipewa kazi najifanya nimetoka ukuje ujaribu mambo yako hapa nione kama kweli ana. Unajua mimi nikipewa kazi huwa naifanya. Unaona mimi niko kwa shule, nilikuwa hard working kwa shule, nilikuwa na make sure nakuwa number last kwa class. I'm very hard working. Wewe nyota yako iliibiwa kitambo. Lakini unajua nini? Niko sure kuna venye kana nipenda. Sidhani kama atakubali, lakini jaribu. Acha nitajaribu. Nitakupea my information. Si unajua lazima nitakupeka kitu. Kama naomba tembea bwana. Unajua ile vitu nikuja nikutembelea na jamani nipotea bwana. Usikae tu hivi na sometimes you have to walk bwana. Kama give you advice nini? Ukipata mali safi unaweza tembea kitu. Kwani niko hayongo kwa changoko bwana upatikani? Siwezi patikana bwana. Sasa wewe fanya aje? Ayonga niongeza wasichana sasa warembo wamejaa pale bwana. Wamejaza hapa leo waganda wako pale wengi. Mambo ya hayongo achana nayo. Wale madema hata hakuna type yangu pale. Fanya aje? Kweli umebadilika. Wewe utakuja acha ni organize nitoke. So wewe rudi huko kwanza. Sasa wacha in case nikikutana na yeye. Wacha in case nikikutana na yeye I will try my best then. Sawa. Mimi nitakwambia. Sasa tutaonana sasa. Tutaonana mimi acha niende. Aenda sisi tunataka kukula. Kazi niwaachie. Mimi sijai fail. Sijai fail kwa kazi yote. Si my time si ndio? Mimi unakata unaone walinipea kaburi ya nani ya ule DMO. Mvua ilikuwa inanyesha. Sikuwa fail lichimba kaburi kashuka kabisa. Acha kwanza tukule alafu utakuja baadaye. Ni sawa. Ah njugush. Simedu. Niambie ndugu yangu. Vipi? Sasa. Huko? Za wapi? Mashughuli tu moja mbili tatu hivi unaelewa? Hata mimi nilikuwa natembea. Nataka kuona Kewa Kid. Hadi Kewa Kid ameoa bwana. Ndio maana kumbe haonekani. Kewa Kid ameoa nani sasa? Ameniambia ameoa. Na sasa achana na hiyo. Kuna mtihani amenipea. Mtihani gani? Sasa ameniambia eti. Amini mke wake. Sasa tunijaribu kumtongoza in case mtu wake akubali nipe report. Lakini si unajua mimi naye? Umejielewa? Akiingia box do the do. Mara sasa aingia box nini mwambie? Kaka kiingia box amalizana naye. Nikimaliza bwana mimi nakupea connection. Wacha. Wewe ndio ujaribu lakini ukiona anaingia usini wewe usifai usidu the do. Uniite. Mimi alafu pia mimi nione kama bakiwa kile mtoto mdogo hizi wa mbele yetu bwana. Anakaja na mwanamke hizi wa mbele yetu. Huwezi kubali hiki kitu. Sasa. Niko naenda. Akakubali tu. Kuendelesha na wewe alafu wewe utaingia mimi kaenda. Lazima mimi wewe sio mkachi. What? You have to confirm. Kabisa. Sasa yangu boy bwana. Niko naenda town hapa kidogo kunua sukari. Sasa unajua yule msianileta pia ananipeleka bii.
nitakwenda nitume nitume kibrita alafu. Sasa wewe cha mimi niende tutakutana. Sawa. So tafadhali nataka niende ni huyo mtiani. Sawa. Sasa. Nifanyie hiyo kitu. Nifike. Wewe fika. Ile access na huo. Ah si ndio hiyo. Odi kaki. Odi. Karibu. Semeji. Sema. Mambo. Kwa. Kwa kidi yako? Ametoka kidogo. Ametoka. Hey. Semeji. Hey. Semeji. Hey. Hey. Lakini si. Aki sikawa kidi aliangukia. Semeji kusema kweli. Hey. Aki wewe ni mrembo. Asante. Sijaona binti mrembo kama wewe kwa hiki kijiji. Uko sure? Nani I wish tu. Upepo ungekuletea huko nyumbani yani. Hata ingekuwa kama huko huko Nairobi au ningeomba tu Mungu hiyo mafuriko kulete paka kwa mlango wangu. Sasa lakini semeji. Mimi nasema wewe ni mrembo. Na kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Na wewe ni kizuri na jiuza. Yaani jinsi ninavyokuona hivi. Kama kweli. Moyo wangu mimi I like you. But me I like my husband. Acha na my husband. Sasa semeja kwetu kusema tu kuleta tunaingiza. Wewe binti mrembo tu. Ni maisha gani? Ni maisha. What kind of life is this? Unaona nyumba yenyewe. Unaishi maisha. Wewe mna. But love is blind. Love is blind. Wewe naona kweli mapenzi ni kipofu. Ndio maana wewe unachukua mapenzi vile uko mrembo unaleta kwa upofu. Yaani watu huoni nyumba kweli ni kipofu. Naona uone. Sasa mimi nataka uone. Wachana mambo at love is blind. Mimi kusema kweli ni make me nimekupenda. If you accept my request, me I want you. Na ukinikubalia kusema kweli, mimi nataka kupea maisha. Unajua msinione hivi. Unja uzie juguna nani kwa the richest man, the beautiful man, the only handsome boy in this village ni mimi. Lakini sasa bwanangu akijua, wewe ni yangu. Sasa now you are talking. Achana na mambo ya bwanangu. Hivi tunacheza chini ya maji. Unaona mimi hata ikiwezekana. Mimi nitakutoa hapa nipeleke ile nyumba yangu yenye najenga kari yako ile. Wewe ndio uishi huko. Mimi siwezi kubali msichana mrembo kwa hii kijiji atisitese kwa hii nyumba. Ona nyumba. Hii nyumba gani sasa? Eh? Don't accept this life. Mimi kukubalia mimi. And unaona? Try me and you will not regret. Unajua sema. Hata kuna kitu cha chini ya maji. Sasa unajua hivi tunajua sisi ni watu wazima. Tunacheza kisisi. Unaona? Chani underground ni vitu lazima tusini ya maji hizi jua. Alafu baada muda kidogo mimi nitachukua nikuelekea kwa ile mbamba. Wanaume ni wanaume tu. Hakuna malizo na napiga beshtaku. Sasa unajua wanaume wako tofauti. Ni wanaume na wanaume lakini mimi ni tofauti. Mimi unajua mimi by the way unajua mimi ni ule mtu mwenye hata sikuzaliwa mimi nitoka tu mbinguni direct. Eh miujiza. Yes, sasa unajua semeje siko bali. Wewe ingia hapo ndani hata at least tujuane. Unajua vitu kusimama simama pia na jirani watatuona hapa. Tuye kwa nyumba tujuane nini. Lakini hautaambia mtu yoyote sio? Mimi hukubalia si yes. I will treat you like a queen nakwambia. Sizaambia mtu yoyote. I'm sure 100% minus 0. I promise you. You'll never let me down. I can't let you down. Msichana kama sasa. Na ku let down aje. So ingia hata tujuane kidogo mpe glass ya maji. Semeji. Esa semeji. Mimi acha yende. Eh, aki ani jinsi ulivyo mrembo. Ani you are so sweet. Ani sikuwa itarajia hilo. Sasa mimi acha niende. Nitarudi tupange mambo yetu. Mimi nikuja kuchukua twende. Lakini usiniangushe. Usiambie mtu yeyote. Ah, siwezi kuangusha. Ai, ule muziki wa mama niangusha. Ani deadly. Hey, I promise. Mimi nitakuja. Nikuchukue sasa unasikia? Eh, sasa miacha niende we shall talk. Tembe poa. Ah, yeah. Simedu. Wacha kunitoa. Sema furaha ilioje. Furaha ilioje. Furaha ilioje. Zito. Karibu sasa kwenye hii Mungu alipa. This appreciate. Sasa nipe uhondo. Uhondo. Natoka kwa kewa kidi. Natoka kwa kewa kidi. Yaani umefanya ile kitu.
nimeenda huko nilikuwa nimeenda kumuona nimepata yuko nimepata mke wake sasa tufanye mimi sinamtukia mstari moja mbili mtoto yenyewe kaingia box kuingia box mimi ni nani sio tukaingia ndani ya nyumba 1212 nilikwambia ukoje kwanza mimi ile nifanyie hiyo 1212 mimi nika sikaondoka umeondoka ujafanye kwa kidana mbaki sasa anaenda siwezi mwambia hicho tufanye tani Zemeji yetu. Waje. Zemeji ni mboga, waje. Sasa. Kwa hiyo niende alafu. Sasa. Wewe. Is your time. Sai. Is your time. Maso kitufanye. Lakini bora. Useme nimekwambia. Kani mimi ni mjini. Waje amini bwana, wewe ni mwanaume. Kitu ambacho kije tunafanya hapa. Kwanza nimeshafunga mlango, sasa fanye hivi. Ni uendanishe. Wewe ukinaka kwa mimi. Sasa wewe. Mimi nimekuambia. Unajua kaminiambia tunaweza. Kana mtu nikafupi hata nikaambia mabest, nikaambia mabest. Wewe cheza kiwewe. Cheza kiwewe. Nimeshafikisha information. Nikushinda sauri yako. Hai tu unamalizana nayo. Alafu umeona. Sasa. Shemeji habari? Nzuri. Eh, sasa shemeji. Eh. Ulikuwa unaenda. Nenda kwa duka kununua lunch. Eh, mimi najua chakwambia. Huyu mtu mwenye uko naye huyo. Sasa akiwa kiti, akiwa kiti. Mtazao watoto wenye toshana chimeji. Hivi tu hivi. Bwana. Huyu ni mfupi. Huyu ni mfupi. Sasa mtazao watoto wake. Kitufanye. Mimi nakupenda nimeshakupenda roho yangu. Nataka. Nataka kuja huko. Sasa mimi naenda kwa duka. Nakupenda nimeshakupenda chimeji. Wacha na wimbo. Sasa. Alafu usitoke kwake. Wakati tukui ni kuja hapo tupige story yetu shemeji. Si unaelewa tu hii mambo nene. Siki ni wewe, mimi niko na bwana, shida yako ni nini? Sasa bwana mganga wewe fanyia. Hivi tunafanya kisiri. Kisiri? Hata naweza kutoa hapo, twende Kisumu siku ile tutembee alafu narudi. Hai kan Kisumu, sawa, kuja tufanye maneno. Tufanye hivi. Eh. Wewe unafika kwa duka alafu rudi. Mimi naenda tu pia naenda kuraka hapa Njuguna. Njuguna. Alafu narudi. Njuguna mmoja huyo. Ah ni beshi yangu naenda kumwona alafu narudi. Sawa. Sawa. Meji. Sawa. Ai, tena Njuguna ataniseti. Ah, lakini namwamini, hizi ni seti tena. Huyu namwamini sana. Shemeji. Ni nani? ni mimi Simedu. Kuja. Shemeji. Ah, semeje bai. Kio kidia? Ah, menda kazi asubuhi baada ya jaribio. Sisi tuingie kwa nyumba tupishe. Ah, na tuingie kwa nyumba na ulisema unakuja tupige story. Semeje unaelewa maneno. Maneno gani? Fanyie. Wewe tunaitwa. Tunakwambia tuingie tuongelee ndani alafu tukimaliza. Kwani cha kufanya? Viti ndio hizi. Tukae tu nje tuongelee nje. Usifanye roho yangu itoroke. Si itoroke mimi. Ndio semeje. Sio unaelewa tu hivi. Tutafanya tu. Kitu rahisi tu. Kufanya ama kupiga story. Yote ndio shemeji yote. Yote. Lakini sasa unakuja tupige story, tupange vile tunaenda Kisumu. Shemeji unaelewa nini? Sisi niko pa Kisumu. Alafu na kitu kingine Kisumu. Atuende zaidi. Eh. Jioni. Jioni. Tuende kesho. Sasa tuingie tu. Sasa si tupange tu hapa nje. So tuingie kidogo. Kuna pesa fulani na sitaki watu waone. Sio. Ah, kani pesa? Tuingie. Tuingie. Eh. Yo atikia kidri kage ni mtu Shemeji eh sasa nitakuja kesho tunaenda Kisumu asubuhi mapema saa 12 akitoka tu hivi anaenda shamba mimi nimefika tunaenda Kisumu direct ukweli tunarudi jioni shika shopping sasa yes Relax, tulia. Mkachi. Relax. Niko na kila detail, kila kitu. Kwa database. Mimi hata nilikuwa nimekuja kuona hiyo nyumba yako. Hakuna, nimerecord. Ukaje. Sasa msipocheza kama nyinyi. Nachoma kila kitu kutumia 200. Mimi nakaa 200. Mkachi vipi? Nakaa 200. Tumeelewa tu. Ice. Ona acha. Tulia. Nakaa 200. Niko na all evidence kwa database. Sasa ukitaka kujiokoa hapa lazima ucheze kama wewe. Mimi sikai kununuliwa. Hata 500 basi 1000. No money, no bribe.
Sasa? Pia mimi nipewe tu. Upewe? Upewe nini sasa? Simekwambia nikupewe 1000. Nimerekodi kile kitu nimefanya hapo. Ungejua. Kwa hivyo fika hapo. Kama nataka kuchoma kile kitu ni sawa. Ni sawa tu lakini ai. Sawa tu nitakupea. Sipo! Sipo! Ingia. Get in. Nini? Nimekupigia kelele ukifanya hapo. Sio maza tu kwa mando nikakuja. Shika njia. Tupe space. Space. Utamghalizi. Lakini kametoa jasho. Kadogo tu lakini. Sasa nikishauza shamba hizo pesa za shamba tukishatoka USA na kupeleka USB. Tukitoka USB tunarudi tunaenda tunaona Yesu wa Tongareni, si ndio? Sawa. Unajua nakupendanga kama kitu kingine nijaiona. Mimi nakupenda. Oh, kumbe. Unajua nafanyanga na feel butterflies in my chest. Wow. Na uko na kanywele ka supu by that. Unajua sometimes huwa nakuangalia naona tu wewe ni umbwa. Juu umeumbwa ukaumbika. Oh. Ulikuwa unafikiria ati wewe ni umbwa ya ukweli? Umbwa. Huwezi kuwa umbwa. Ukweli ni ile tu umeumbwa ukaumbika. Ndio nilikuwa nashangaa, mimi ni umbwa tena? Huwezi kuwa umbwa ya ukweli, hiyo tu ni mistari. Na unajua babe, nikiambiwa nichague between wewe na kuenda USA? Ai, mimi naweza kufikiria sana nikiwa kwa ndege, juu nakupenda. Nafikiria na niko na wewe. Si nikiambiwa nichague between kuenda USA na kubaki na wewe. Nitaenda tu USA lakini nitakuwa nakufikiria kwa ndege juu nakupenda. Na shangaa mbona? Kwa kidi, kwa kidi. Ah, uko aje bwana? Vipi? Ah, shemeji. Sawa, shukrani. Mambo shemeji. Kwa kidi. Inakuaje? Sasa nilikuwa nimekuja. Kwa kidi. Ile mtihani ulikuwa umenipea. Hamu umesahau. Oh. Ile mtihani ya shemeji. Unajua? Kitu kizuri ni kizuri tu. Good thing is good thing bwana. Sasa inakuaje sasa? Ile mtihani nilikuwa nimepea ya kutongoza shemeji. Tungoze shemeji mgani? Shemeji tulia. Unaacha kuwa tu mbio kama kama gari la safari rally. Unafukwe polepole kwa kid. Mimi kusema kweli, kama kuna mtu uliangukia, uliangukia mwanamke mzuri. Na mimi nilijua tu. Mwanamke mwaminifu. Mimi nilijua tu. Na ndio maana nampendanga. Bibi yako huyu. Bibi mwenye kuna roho safi. Ai, ulipata semeji. Unajua mimi nilijua. Huyu ndugu yangu, huyu ni kama ndugu yangu. Sasa kaidi, kaidi. Kusema kweli, ulipata mwanamke mzuri, si ndio? Mwanamke ana naweza saidia community. Mwanamke ako na roho ya kanisa. Kama ana naweza, yani kama huyu anakuwa na roho safi. Yani tumuite tu bibi wa county. Yaani unajua uelewani mtu mwenye ako na roho mzuri. Unamaanisha nini ukisema? Mwanamke kando kwa na unaona huyu? Hata mtu akosa chumba anaweza msaidia ako na roho mzuri. Oh. Kama ni unajua uelewangi. Yeah, sasa mimi kwa nimekuja kuambia hivyo. Muishi this a wife. Sasa. Wewe ni mwanamke. Sasa juu ya hiyo story. Mwanamke mwenye anajua service. Sasa juu. Hadi umesema nini? Anajua yani wana kwa nyumba yenyewe vile wanakushughulikia yani. Ama kwa kushughulikia kupikia chakula, vitu kama hiyo mama. Oh. Nilikuwa kati. Ulikuwa umefanya nikafikiria vitu zingine. Sio hivyo unafikiria hiyo shemeji. Mimi nilikuwa nimekuja kuwaona. Sasa juu ya hiyo story. Si unajua venye tulikuwa tumepanga. Lazima kakiipe. Namba ni ile ile tu. Inanga fuliza, si ndio? Sasa kakitu jioni lazima. Sasa mimi acha nitembee. Shemeji. Mimi acha nitembee kidogo, nilikuwa nimekuja. Wewe ni rafiki yangu. You are a good wife. Huyu ana wewe pia utafute bibi wako, waje tukisema sema. Mwanamke mwaminifu. Mgepatikana wanawake kama 10 kwa hii kijiji. Hii kijiji ya 10 kwa na wauni. Ani sasa tutaongea. Tutaongea. Mimi wacha niende. Sawa, wewe enda. Tutachekiana. Sawa sawa. Haya. Sasa babe, si tuingie kwa nyumba tumalizie ile chakula yetu yenye ilibaki. Unajua huyu jamaa mwenye amekuwa hapa anakuanga na suonya.